nomzatsi wahi mwana ngu sumaya awi imran ngonzo ya mde yoka wajwa joka yon ja jokishi iyo ja jokishi ya mwembele duwambi emwana hapasua yode mana mwana ya pasue emwana fangena yode mana mwana fangena ya jobuli ya nini ya jokubali ukama salani mide mzatsi nasa emwana woy no emwana hangungo mwembele duwambi emwana no iyo lin rouge atasio iyo lin rouge ligne rouge yo rouge yo mimi njacho kilimini ya zaye mwana hangu na wode mrumshi wa halali ni mwanzao wode mrumshi wa halali ni mwanzao ya nanzao shanja jokiri ya wambele mwana hangu duwa n'importe jamais haukamtume hamba la tadu ala awlajikum msiparo wambele ya owana hanyo duwa rekade mbaba rekade mzati utizifanyi na rambe astaghfirullah ba hizo ndizo wakumurwalo nizo ye mwanangu tufanya mna nongo mtitibala ndo harimwe kanape wala mna kanape hata nkude kanape mdadasa mwambela duwa mpukashe hitwa ilande ila kanape haombele mwana duwa ya pukashe hitwa hakanape ya kubalungu jotapari mwajim se triste wallahi se triste ametush na mnukaira bonu no wadadzi wakumori no wanashu wakumori no wazifanyao sa metush okera Gono mwana hapasuwa mdumu, glass, very pasuwa, mzadze, nkumambiyo, mdo upuashe hitwa, mdo kwangamia, ila mdumu, akosu de mdumu, de ver, nkumambiyo mwana wapuashe hitwa, akosu de ver. E mwana wa hati maji, ya yati, ujoka ujowu ya banguwe maji, nkumambiyo mwana hudu wambi, ya nje shonga, mdo hunja shonga, ila betizi duwa ya mzadze na mbaba kaiti na betizi kwa sana mwamizu duwa ya mbaba na mzadze waombele ya umwana yoka iduka na betizi nyezi mguna risame wallahi na rambia astaghfirullah uka wenji nye uzifanya mru ya tiharaye wenji nye uzifanya na retapar mweji emu uzikubali uka uzifanya utahesama hamnyezi mguna usami na rekubali uka wakatize zeneri nga zige ya uombele mwana duwa mbi usiunga ujawo uombele mwana duwa mbi dani wanashe dani wadadza hatu dani wababa hatu dani wanashwa hatu pia nga mzifanyao sepa tu 100% meboku owenji ni uzifanya mungu na risamihi mungu arini kesibra bezu nga mzifanyao nga watu uzifanya hakusudi kabata juanza fanyao kusudi shailo dhambi zero tiba hiyo duwa mustajab hiyo duwa ikubali wawa kazirendwa mbra tiparo zifanya mbra nambia astaghfirullah rangule umyezi mungu arisamihi aritiparo zifanya emwana nafanya na ikataa utiparo E mwana nafanye na ikata utiparo mwambele mwana huduambi na kemui na kemwema uonde mwana na rende nai na rende njema. Uonde mwana mtoka na mna rezervu bedua huyo mustajab. Hizo wanruwararu zeduwa za hao zoka zirejeziwa ewa mwando dua ulwalidi waladi deduwa mzadze au mdaba ya mwambele yao e mwana hahe. Ye grupu ya vili arimu hadisenu. Deuxième grupu. Woko zeduwa za hawa, zoka zirejeziwa, mtume alayhi salatu wa salamu ngura mbiyo ukana, dua'u, eduwa ya vili, dua'u l-mathlum, dua ya mru ya zulumiwa, mtu azulumiwa, ikaha jusemi hono haombu miyezi mungu, basi eduwa yoyotoka makbul yoke jurejeziwa. Ya waya mzulumu ya laitani kuntu turaba. Mlinde babo yo hambwa ya laitani kuntu turaba. Pa bezu endo hitima. Kutina bezu usuma hitima. Amna suma hitima hindi. Uje ujireme hitima. Kongondwa mreme wana. Na walange na famina we. Au halo olwa ni mwanao. Au wilange rangao. Hitima tumba nika hitima ya urenga pia haina mru ya husumru. Aya hawa ujangamisa. Eka utso juse mihono huzulumi wa huamba Rabbi inni mazlumun fantasir. Ile kalima ndilo basi. Eka utso huzulumi wa. Shakanzo hudu sami hudu pardone. Sheka hurendo anayi kuja pardone. Huamba Rabbi inni mazlumun fantasir. Ile kalima yulo hulambia mnyezi mungu. Eka ujuse mihono huamba Rabbi inni mazlumun fantasir emnyezi mungu tizulumiwa ni nusuru unishnike ushinzi
ni hadisino yongiyorama hutsorenga shononde hukaze mru ya udzulumu bo isonsi ngo jubo mze hama hutsumkaza upanga hukahumtsinza buf wallahi alazim ngamwambia uqsimu billahi alazim haina mru ya zulumiwa rekamro udzulumu maisha rekamro udzulumu wana rekamro udzulumu mrumme rekamro udzulumu mrumshe rekamro udzulumu hazi rekamro udzulumu sante rekamro udzulumu zerongoza ha hutsojuse mihono hamba rabbi inni madhlumun fantasir rabbi inni madhlumun fantasir Mwenyezi Mungu hakika tizulumiwa. Ninusuru bawende mwenye usaidie shumbe shao. Tsukambia ukabo yotoka hama upanga wakaza mru watinza. Yaboye mru ya uzulumu bomze. Usahumti yogari mwaye kaba kausaini bomze. Usahumti baina kaba kausaini. Usahumti abuhari bomze. Usahumti abuhari de. Dobuhari usahumninka. Ikautsamba rabbi inni mazlumun fantasir ya allah wajisemi hono bomze iyo bas mtume hamba du'a ul mazlum duwa yamru ya zulumiwa la turad yokirejeziwa mtume hamba laisa bainahu wa bain allah hijab iyo ketina tambenru ya baya iyo kedobalwani malaika bof ikahuzulumi wa hujusemi hono kambe rabbi inni madhlum fantasir mnyezi mguti zulumi wani nusu iyo kabatida yika ukunjabu hariyadu amba ya Allah agabotoyi huombo mtume hamba leisa bainahu wa baina Allahi hijab iyo kaitina pazia kaitina mir kaitina udo kaitina nguo ya ubaya yuduenda ihimabala ilinde yeduwa yueke doi misiwa harimwe premier ciel yeduwa yoke doi misiwa harima deuxième ciel yoke doi misiwa harima wingu kana yangaliwa yoke tina bahanu yukubi yotuenda direktu harima arshi yotuenda direktu harima arshi ya mnyezi mungu mnyezi mungu ya hamba abidi mazlum emru mungu wa zulumiwa hanipara direktu mungu yotuamba abidi mazlum emru mungu hanipara ukaha zulumiwa sawa izzati wa jalali ngamlabu hutukufu wa hangu mimi mnyezi mungu la ansurannaka walau baada hili ngamjuhu nusuru ngamjuhu divia tulia baga yudi hadithi mtu mdamba mnyezi mungu ya hamba wa sawa izzati wa jalali ngamlabu hutukufu wa hangu mimi mnyezi mungu na humba emru wanipara mba huzulumiwa la ansurannaka walau baada hin ngamjohunusuru nemri ya udhulumu huo besho ati leo linda uone linda mgamba walau baada hin besho ati leo même c'est pas aujourd'hui chaque makinuke tranquille ukemri ya udhulumu huo gucho ona ngamjomdibia amjohonesa emru huo tulie uone yozembi nguzo tremble mnyezi mungu yamba fawaizati wa jalali fawaizati wa jalali iyo tuenda direktu wa mungu direkti iyo kabatida ika ukubuli wa hanjaya deba ike mruma mungu hadhulumiwa wa amba rabbi inni mazlumun fantasir imyezi mungu mtuku futi dhulumi zendi pap mungu ya hamba la ansurannaka linabango jona ya bose iyo hatuar ayuso manadamu nganzau manadamu ika huzulumiwa hurendwa nai umsami Eka kutushinda wa msamihi. Na mga nzo msamihi. Shaika yende hata zinrongozi depanse. Tozini kamungu basi. Utijite harima polomiki amparo wangu wajasome ititawa. Utijangamizi ze haki. Hukana haki hurdi wangamizi haki. Utawe haki. Tawa. Utabiongo lareme mru ujao na mtawa. Tozini kamungu. Rabbi. Inni mazlumun fantasir. Zilawu. Uje uone mnyezi mungu kangu diviyo shumbesha. Uone kangu mungu diviyo shumbesha. Uje uone ye mru uo. Ngujamba ya laita shababa. Ngujamba ya laita ni kuntu turaba. Tule ya bu mkana baraka. Mbule. So mbule ya ende. Mbule. Shangabu usiku ngujamba. Inda ila rabbi inni mazlumun fantasir.
watukufu yonde ya vili harimu hadisi ya raru inu ya neinu harimu hadisi ya neinu lui katrim hadisi mtume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo kana haina mrikawo hazulumiwa nganzao ya tikane hamu ya juo kana mnyezi mgungu ujo mnusuru haina duwa ujo hii womba mnyezi mgungu ujo mnusuru eyan eya raru harimu hadithi inondro kawo mnyezi mgungu kara jizaze duwa zao yewuzi jibu eya raru rahane janji wa harimu eya raru iyo nga mwanzo ni unike wana makali matawano bu mwanamshu hangu bu mzadza hangu ni unike na makali matawano wema watolwa ni fundi mguna mrehemu Sheikh Abdul Hamid Kishki fundi wakumi mwanza mnyezi mgungu mrehemu ya hafa sijida tiparo mambiani Sheikh Abdul Hamid Kishki haka utuwa na makalima wa imani rono wa utamrukuruaji na mrewa na makalima wa registra na makalima wa alafu ni wambie ya raru ikatuambia ya raru rejo wambia hadithi nzima arutoe fatia rizia wakatu sangu hisana isho na makalima wao apre ni wambie ya raru ikati tafsire ya raru le kalima la raru la hezi nungo garjo towe fatia rizia inshallah taala ta maudu kumisawu mvareta yuzika doi mengarjo uzia hata maudu shangabu wana video na nzoni mnikeniti ya liyabu dankalikezestan mjomni sami ekarsati fumbo ya raru amjomtini yani wana video wanru wa mrongo za woni très important yo muhimu mwishie wana video ngo wa 3 video wana video wa raru haina mzima bonge une minute na 2 minute ngebidwa na video ni mtini yani mwishie bofizoro wono izo kamjazone ngabese ngabo mazone kama tuzo izo kamjazone za saka mjazone kamjazone za sami suruke zinji ngabo mazone kama tuzo zone shamba tushanga ngabo mazone kama tuzo zone na amjomtini yani aiso wana makalima dawabi ishema kalima haina mrulo na hamu ne ulona susi ngawana hamu ya problemu ya maisha mrongo staka tukiria wao wana wangamia ungonzo mrume ungonzo ja haina mrulo na hamu na susi ya mrongo na sonzi pianga sina hamu na susi kapata mrutsi na hamu ya mrongo sonzi pianga sina kone mura bjo amba kone mutu tapore mwe sonzi pia mbati jaji tandaba bofu minsi na ta susi bofu minsi na ta hamu bofu minsi bon c'est bon na tawono sebo ubengo hada ndone sebo Sonzi pia ina mrunge na problemu rahane mwananya. Sonzi pia ina mrunge na problemu rahane mwananya. Ina mrunge na mushkilo rohoni rahane wasa. Yekatsi ndia ho wana ndia ke maisha. Ke maisha nga umema de mrumshe. Yekatsi de mrumshe de mrum. Yekatsi de mrumme do wauza. Yekatsi ndo wauza. Haina mrunge na problemu shiwi na jalo rohoni ya. Eka hamba ngo fanyo hazi, sabwe zinduwaji kasukiri. Eka hamba ngo wena mrumme, e zinduwaji ngizo na problem. Eka hamba ngo wena wana, e zinduwaji katina problem. Eka haina mru, nga wena hunu, hunu problem. Hunu nga wena, hunu problem. So nsi pia, kabati mwana. Nada muti na problem. Mbabi yumrati jazenjizi. Mbabi bofu mimi inga misuiri. Hindi. Sonsi pei yari na problem. Kibati mruti na susi na problem. Haizo, wei Sheikh Abdul Hamid Kishki. Ngurambi yo makali mataya anu mema. Ya hubushiri ya uzade. E makali mada, amwanzo ishi makali mayao. Fulikia fete makali mayao. Apreni huambia ya raru. Nijohuni kwa na video roto efatia. إما كلمة الأمر يا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بخير فإن الفارج الله اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكافي الله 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 يبتليك سبحان الله لا تيأسن فإن الصانع الله سبحان الله Nguhambio kaya sahiba lhami. Ebu mwanadamu lona hamu na susi na ntongozi sutabisha rohoni hamu. Ya sahiba lhami. Abishir bi khair. Felicitation. Bushiri ya uzade. Ngami na susi ni furai. Abishir bi khair. Jibushiri ya uzade fa inna alfarij Allah. Haukemu nye utowa hamu na susi mnyezi mngu na wakati nazimshindao. Tranquil. Tranquille mon frère, tranquille ma soeur. Abishir bi khair. Bushir ya uzade. Kana kuruaji fa inna alfarij Allah. Ye mwenye utowaze susizo, si mwana adamu amandawe. Ujamba tina ushinda. No.
what's in Baba who jumped to Toshin as your paper, what's in the Mumma who's your paper? You tow was the Hamuizon as a Susizon as a Tabuizo, and when you was it to Allah when I walk at in as a machine now. فإن الفارج الله فإن الفارج الله إذا ابتليت سبحان الله اليأس يقطع أحيانا بصاحبه وكثيره يدكرجها wakatimtu akatatama wakati roho idekurajeha ila guwajeje maishanu jeje ntungo zinu jeje maradhi zinu lato yasana utidekurajehe utidekurajehe utikatetama maana tini fa inna sani Allahu haukaya ufanyo zendao hunupi ya miezi Mungu la ingu onezi uhundrao makini umombe bangu joshinda ya ushanje Allahu akbar eka uone roho yandi so dekurajeha ye roho yandi so décourager ha problème zinu katso changer maisha yanu vani deja 5 mtu ala uza jeja jeja mtu kasiza ya mtu kasunda maisha mtu kasunda haza umaradhi zinu kasila wa deja 4 5 no la tay asanna uti décourager uti décourager courage courage la tay asanna uti décourager encore courage pourquoi fa inna sani Allah haukaye ufanyo zinu pia woyi mnyezi Mungu na yende ujuo weza ukende courage ba Mungu kazina kumshinda Allah idha btulita fathiq billahi warda bihi eka Mungu haunika mitihani wakati utoparao problem o wana warengwa wana sijijau, wana wadungu jau, mtume sijijau, maisha ya jau, sante ya jau, unono wa jau, basibu mkana baraka. Eka uonoze nrongoze problemu za njeza. Eka uonoze problemu ne mitihani ya njeza ne mabaya, fathik billahi. Konfie mnyezi Mungu, fathik billahi. Confie mnyezi Mungu warda bihe ukeradhi naye ujuo kayengu huono inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah hauke mwenye utowaze tabu hizo pia yemzima waye cheye hamba Allah yekana zimshindao confie confiance de Dieu dans votre cœur courage ma soeur courage mon frère je sais que autre temps découragé, autre temps tu penses, oh, cette vie, oh, mon mari, oh là là, il n'y a pas des enfants, oh, il n'y a pas des papiers, oh, la situation, maladie tout le temps. Oui, je sais. Fathik billahi, rivi, ou confie, miezmo, beya tamaya mungu kalatiha, mtamaya mungu kalatiha, confie, mungu, confie, m'confie, miezmo. Confiez Rabb al-Alamin, m'confiez, m'amine, m'koubali, ou confiez au kakati nazim shinda, goudou shinda koutou harmo situation, goudou shinda, Allahu akbar, izabtulita fafiq billahi wardabihi, et kawhun rumitiha niya dunia niya maisha na mabwale na problème, fafiq billahi, basi amine ou confiez mnyezi mungu, inna alladhi yakshifu albalwa, haukaye mwenye utowaze tabu hizo neze problemu hizo. Huwa Allahu ye mnyezi Mungu waeche. Fawallahi. Gamhula viyo ha mnyezi Mungu. Fawallahi. Ma laka ghayru Allahi min ahadin. Fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Fawallahi. Gamhula viyo ha mnyezi Mungu. Fawallahi. Ma laka ghayru Allahi min ahadin. Kutsina mru wa hutoleyaze tabu. Ya hulekezi ze maesha na unono ghaira Allah itoti mnyezi Mungu fi kulli laka Allah haina mahala uliyo konfie mnyezi Mungu haina zijuhu hundra kabu Mungu juhu haina zijuhu uja konfie mnyezi Mungu fi kulli laka Allah haina mahala uliyo na haina zijuhu hundra so konfie mnyezi Mungu kabu Mungu juhu ukane kuruaji uka mgungu huo mgunguzi wonu, kazi jashinda Mungu no kazi na ushinda Mungu mgungu na ngudo shinda zitowe za tabu hizo konfie Rabbal Alamin konfie Rabbal Alamin watu kufu wa khiri narinjiyo harimwa lila kalima lararu harimwa ila hadithi ya mtume ni timiz njo humnikani wala wana video njo humnikani wala wana video
ili njohumnikani wala wana video watiti ilitowe yefatia ikanga nyabo na mtaparu mweje emu nionekanga nyabo ikema kalima ya nuyajaba samsam ya renge ikema kalima ya Sheikh Abdul Hamid.